Kuna lingine liko kwenye utumishi. Ili lazima tuzungumze wazi. Mimi ni mbunge wa CCM na nimepitia kwenye ngazi nyingi. Nimekuwa kamanda, nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, nimekuwa mbunge miaka mingi sana kwenye kichama. Lakini sasa hivi kuna watu kwenye ofisi za serikali huku kwenye utumishi wanatafuta mbinu ya kujifanya watu wanafanya kazi zao, lakini kuichafua Chama cha Mapinduzi na kuchafua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, huyu kijana yule ana umaarufu gani Abdu Nondo mpaka mumuite kwa kutumia vyombo vya habari? Hamwezi kufanya investigation? Fanyeni investigation, mwandikieni barua bana unaitwa. Lakini hapa ni kutaka kuchafua tu. Wanataka kuchafua serikali ya CCM kwamba ambiwe yule kuna mbinu ya aina yote anatafutiwa. Ana umaarufu gani mpaka yule mtu wa immigration aende akakae, anaanza anataka cheti cha bibi, cheti cha mjomba, cheti cha babu mpaka aandike kwenye nani? Mpaka afanye kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo tunawapa watu maarufu wakati kesi iko polisi, iko mahakamani, mtu anapatikana. Kuna watu wengine watatumia hile kusema muona sasa serikali ya CCM ikimtaka mtu inaanza kumwambia sio raia. Wakati si kweli. Kwa hiyo naomba kwenye utumishi, waambieni watu wenu TV kila mtu anaipenda, lakini ugue na mambo ya maana ndio ndio kujiangalia kwenye TV mle. Sasa itakuwa basi kila mtu akitaka kitu anatoa taarifa kwenye TV au kwenye mitandao. Si sawa. Wanachafua serikali yetu wakati hakuna mtu mwenye habari na mtu mdogo kama yule. Naomba sana kwenye utumishi tuangalie haya masuala. Mnayaona ya kawaida. Mnayaona ni masuala ya kawaida, lakini kuwapa watu maneno na mambo mengine ya kuongea au watu kufikiria au kuwasababisha watu wajue kwamba serikali inamtafuta yule kijana. Wakati serikali mimi na uhakika kabisa haina mpango na mtu mdogo kama yule, kwa sababu hana madhara yote. Hayo ndo yangu. Asanteni sana. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.